Ushindi katikati ya upinzani mkubwa mno. Ushindi katikati ya upinzani mkubwa mno. Tulijifunza kutoka kwenye kitabu kile cha Waefeso 6. Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10. Mahali pale panatajwa ni maisha ya vita. Hapana amani tena. Anazungumza hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu. Zile nguvu zinazotajwa mahali pale ni nguvu za vita. Manake alitaja haya mambo, alijua kabisa duniani ipo vita. Na uzuri Mungu alifika mahali alikuwa akiwaambia ya kwamba mimi duniani sijaja kuleta amani, isipokuwa nimekuja kuleta upanga. Manake alikuwa anaashiria duniani na vita. Na kama unataka uamini, aliyembabe kwenye dunia hii ndiye aliye na uwezo wa kumiliki. Tunaposema ubabe, manake ni yule ambaye ameota mizizi kwenye ulimwengu wa roho, ameshikilia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ana maamuzi ya kuongoza kundi, ana maamuzi ya kuongoza ukoo, ana maamuzi ya kuongoza chochote ambacho kinachomzingira, kwa sababu ana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Kristo Yesu anazungumza haya, anajua ya kwamba duniani ipo vita, na lazima hii vita inapiganwa. Ukiogopa vita, manake wewe uombe dunia ishuke, dunia isimame na ushuke. Manake vita vipo duniani. Kwa hiyo tunaona Paulo analiandikia kanisa la Efeso, analieleza habari ya vita, analieleza habari ya kushindana kwenye siku za uovu. Lakini kushindana kule kunatokana na mtu ambaye amezivaa silaha zote za Mungu. Hatuwezi tukashindana bila silaha. Tunaona ulimwengu sasa hivi kula Irani, kuna vita ambavyo vinapiganwa. Kuna makombora ambayo yanarushwa, kuna majeshi ambayo yanaandaliwa, yanapiga vile vita kwa sababu wanatafuta ni ushindi. Kila taifa linatafuta ni ushindi. Vita ambavyo sisi tulivyo navyo, vita vya watakatifu tulivyo navyo, ni katika ulimwengu wa roho. Hatuna makombora, lakini makombora yetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunavyojiandaa kwenye ulimwengu wa roho, manake tunashinda kwenye ule upinzani mkubwa mno ambao uko kwenye dunia hii. Na nimekwambia tu jambo moja, ya kwamba dunia hii tunatembea ni kibabe. Maisha yetu ni ya kibabe. Manake ukionyesha huruma hata ulicho nacho, anakuja aliye mbaba na kunyang'anya, kwa sababu ana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Wapiganaji sema amina. Yesu asifiwe. Hii dunia ni ya kuishi kibabe. Kuna wengine hawaelewi hata Mungu ni mbabe kuliko wote. Mungu ni mbabe kuliko vyote duniani. Nikuonyeshe kitabu hiki cha ubabe wake alivyoonyesha. Fungua kitabu kile. Fungua kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile 21. Ile 21 na mstari wa 12. Nisome tu mstari mmoja. 12 nasema hivi. Yesu asifiwe. Hapo ilikuwa ni matatizo. Ilikuwa ni kosa la mtu mmoja aitwaye Daudi. Daudi tunajua ambavyo ametembea na Mungu vizuri.
lakini alifika mahali akajichukulia mamlaka yake mwenyewe, akaenda kulihesabu taifa, akaenda kuhesabu majeshi yake aliyokuwa amekabidhiwa na Mungu. Alipoenda kuwahesabu, yule aliyemtuma kwenda kuhesabu yale majeshi akaumia sana moyoni, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa vita ambayo tunajifunza leo ya kwamba tunashinda katikati ya upinzani mkubwa. Huyu Daudi akachukua mamlaka ya kwenda kulihesabu yale majeshi aliyokuwa nayo. Amesahau ya kwamba ile vita si ya kwake, amesahau ya kwamba vita ni vya Bwana. Alipoenda kuhesabu, huyu aliyekuwa na hesabu akaumia sana moyoni, akamwambia, wewe Daudi ndiyo ni mfalme, lakini tunajua hii vita si ya kwetu, anayetupigania ni Bwana. Kwa nini tukawahesabu hao watu? Kwa sababu kushinda kwetu sisi hakutokani na wingi wa jeshi, bali kushinda kwetu kunatokana na mkono wa Bwana. Leo kwa nini tunaenda kulihesabu? Lakini Daudi akafanya kichwa kigumu, akaenda kulihesabu lile jeshi, akaletewa zile habari zake ya kwamba tunao watu ambao ni majemadari wazuri, lakini Bwana akachukia kile kitendo. Manake alitarajia kwamba huyu Daudi mawazo yake ataelekeza kwa jeshi lake, ashindwe kumtazama Bwana aliyeanzisha vita, ashindwe kumtazama Bwana. Akamfuata huyu Mungu akamwambia, Daudi, chagua mambo matatu, moja tu ambalo utapaswa lichukue. Ndipo tunaona hapo akaambiwa hivi, mimi sijaja hapa ili kusudi uombe msamaha, nimekuja hapa na kipigo. Yani hakuna cha msamaha, yani nilichokuja nacho hapa ni adhabu. Chagua, ni na mambo matatu mbele yako. Anaambiwa hivi, je, unakubali miaka 3 ya njaa kwenye taifa lako? Jambo la pili, je, unakubali miezi 3 niwachie maadui zako wakuchape? Jambo la tatu, je, unakubali siku 3 nikutandike? Daudi akanywea kwanza. Anayemuuliza ni mbabe wake. Daudi akarudi nyuma, akafikiria, miezi hii 3 ya njaa shetani ataingiza mkono wake. Akasema hii ni muda mrefu sana wa miaka hii 3. Akajiuliza, je, hii miezi 3 niachiwe maadui zangu wanichape? Akasema haiwezekani. Alipojiuliza moyoni mwake, akaona kwa sababu akiachiwa yule mjinga, yule shetani, wale maadui zake wale, akakumbuka ujinga wa shetani. Akiachiwa huyu kunivuruga, atanivuruga kweli kweli na sitabakiwa na chochote. Alichokifanya Daudi, akasema acha nisalende kwake. Ukisoma hiyo habari, alichagua zile siku 3. Mungu aruhusu atandike mwenyewe. Halafu Mungu alichokifanya, alikuja akamsimamia akiwa na upanga. Amesimamisha upanga hivi. Hiyo ni adhabu ya Mungu. Mara nyingi sana hapa mchungaji alikuwa akituhubiri, akituambia ni heri sume pambana na kiumbe gani duniani, lakini usipambane na Mungu. Kwa hiyo Daudi akasimamiwa. Mungu ameshika upanga, ameleta malaika, ameshika upanga, alafu anampa maelekezo ya kwamba kitu cha msingi, nenda mahali fulani kaijenge madhabahu yangu.
Halafu hakwenda peke yake, Mungu alikuwa naye. Malaika alikuwa ameshasimamisha upanga hivi, manaka akifanya mchezo tu kidogo anashusha ile panga. Yesu asifiwe. Je, Mungu wetu ni mbabe sio mbabe? Je, sisi watoto wake sio wababe sio wababe? Sisi watoto wake wababe au sio wababe? Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa tutembee. Kuna wakati wa vita, lazima vita tuvipigane. Kuna wakati wa amani, lazima tutembee kwa amani. Ukifika wakati wa vita, hatutaogopa vita, kwa sababu tulia naye. Yeye ndiye anatupigania, yeye ndiye anatutanguliza mbele, yeye ndiye anatuwezesha. Hiyo vita ambayo tunatembea, hatutashindwa. Hao maadui walio mbele yetu hawatatushinda, kwa sababu tulia naye. Yeye ni mbabe zaidi ya wababe, yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Wao walio washindi wanaweza wakamchapia Bwana makofi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa vita, tuko kwenye ulimwengu wa kibambe. Kuna wakati ambao hatupasi tuonyeshe huruma ya aina yoyote. Hatutaki tuonyeshe huruma ya aina yoyote. Wanapolazimisha kuzibeba silaha za Bwana kwenye majira na wakati, lazima tusimame, tumtetee Bwana, tuitetee imani. Hakuna ambaye atakayekuja kutupokonya, nasi tumekubali. Haiwezekani. Haiwezekani, kwa sababu tuliye naye ni mbabe. Na sisi lazima tuamke, lazima tuamke. Imefika walokole, maisha yetu yamekuwa ni maisha ya huruma, lakini hatujatumia mamlaka tuliopewa, hatujatumia mamlaka tuliokabidhiwa. Lazima tuamke. Twende tukasome, tunaendelea na hilo somo. Leo tunataka tuangalie tu mambo ambayo yatatusaidia kushinda. Mambo yatakayotusaidia. Somo ni lile lile, lakini mambo yatakayotusaidia kushinda. Hebu twende ukasome kitabu cha Mathayo. Mathayo ile 12 na ule mstari wa 29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Yule mwenye nguvu ndipo atakapoteka nyumba yake. Biblia inatueleza habari hizi. Hizi ni habari za Yesu. Anatueleza kwamba hatuwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kwa lengo ya kupokonya vitu ambavyo vimo kwenye ile nyumba. Lakini kitu cha kwanza ni kushughulika kwanza na yule mwenye nyumba, ni kushughulika kwanza na ile nguvu ambayo imekamata ile nyumba. Kwa hiyo tunapokwenda kwa ajili ya kutafuta vitu vya kwetu, lazima tumfunge kwanza mwenye nguvu. Na huyu mwenye nguvu tukishakwisha kumfunga, ndipo tutaviokoa ambavyo vimekaa katika ile nyumba. Kwa hiyo lazima tumkamate kwanza mwenye nguvu, lazima tumfunge kwanza, halafu ndipo tutakavyopata vile vitu kwenye mazingira yetu, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Kuna maagano yaliyopo, kuna mazingira ambayo tumesimuliwa, tumeelezwa ya kwamba sisi ni wa aina hii, ya kwamba sisi ni wa aina hii, na huo ndio ukweli. Lakini tuliye naye, yeye anaweza kabadilisha vyote hivi, lakini ni lazima tuzibebe nguvu ambazo tumeiona kwenye kitabu cha Waefeso. Anatuambia tuzivae nguvu zote za Mungu aliye hai, halafu tupate kuzipinga hila za huyu shetani.
Leo tunaenda kuangalia mambo kulingana na muda wetu. Tutaangalia mambo mawili tu. Jambo la kwanza, yani tunatamani kushinda, lakini tutashindaje? Jambo la kwanza ni lazima kuwa na muda mrefu wa ibada. Kitu cha kwanza ni lazima tuwe na muda mrefu wa ibada, tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, tuwe karibu na Mungu, tupate maelekezo kwa Mungu. Ibada ndio inatupa mwelekeo wa maisha yetu. Ibada ndio inatupa direction ya wapi tuanzie, ya wapi tuanze kwenda kupapiga, ya kwamba wapi tuanze kwenda kuendea vitu vyetu. Ibada kwanza kwenye maisha yetu, ikae ibada moyoni mwetu. Tunapozungumza ibada, hatuzungumzi ibada kama tulivyokusanyika hivi peke yake, japo na hii miongoni mwake imo, lakini ibada tunachokitafuta ni yale mahusiano ya karibu na Mungu, ni ule ukaribu na Mungu, ni yale maelekezo mazuri na Mungu. Kwa sababu tunaposoma Biblia, kuna watu ambao walifanya ibada zao, kuna wengine walifanya ibada wakiwa wao peke yao, kuna wengine Mungu aliwatokea kwenye ibada majumbani mwao, kuna wengine Mungu aliwatokea wakiwa safarini. Mungu anasema nao kwa sababu ya mahusiano yao. Tunaona habari za huyu Elisha tumezisoma asubuhi habari zake. Hawa watu wakauliza ya kwamba ilikuwa ni muujiza au ilikuwa ni habari za wanasayansi. Ilikuwa ni ibada mojawapo ya Elisha na Mungu, maana kilipotokea mawasiliano yanayotoka mbinguni yakamwijia Elisha, yakamwambia lipo tukio na jambo utakaloenda kulifanya ni kukata kijiti, nacho kijiti utakitupia kwenye hicho kisima, na hiyo shoka itaibuka. Hiyo ilikuwa ni matokeo ya ibada. Lazima tuwe watu wa ibada, lazima tumsikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yetu ili tupate kupata majibu yetu. Lazima tuwe na ibada, lazima tuwe na ibada. Leo hii tumekuwa na ibada za kifafa. Yani anakuja ibada moja, kuna watu wamejiandikia ibada moja, ni Jumapili. Yani usimwambie siku nyingine, anakwambia niko busy. Yesu atusaidie sana. Hivi tukiulizwa kwamba nani aliyekuwa busy, tunasoma habari za Danieli alikuwa na majukumu ya serikali jamani. Alikuwa ni waziri mkuu, lakini alitoa muda wake kwenye ibada. Tunasoma habari za Danieli, anatueleza na pamoja na majukumu yake, lakini alikuwa akosi ibada. Pamoja na majukumu yake, alijipangia timetable ya ibada pamoja na majukumu yake. Leo hii tukifika mbinguni, tutaenda kwa nani kumuuliza ya kwamba wewe ulifanyeje? Jamani, hebu tuangalieni mazingira ambayo wenzetu walitutangulia walifanyeje, walishindaje vita. Danieli anatufundisha ya kwamba alikuwa na majukumu zaidi ya majukumu. Jamani, alikuwa ni mtu ambaye kila mahali anapaswa wepo, maana alikuwa ni mtendaji mkuu wa serikali ya Babeli, lakini alikuwa ni mtu wa ibada. Kwa ni mtu hayachi ibada. Leo wewe una majukumu eti Yesu asifiwe, au na wewe natakiwa ule upanga ushuke, akuulize tuchagua moja, nataka ibada au nataka hizi kazi zako? Amenyanyua upanga eti Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wa ibada. Ibada itiririke moyoni mwetu, kiwango cha kimungu kijae kwa wingi ndani yetu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana.
hahitaji mpaka uende kuomba. Roho Mtakatifu kile kinachotokea anakijua. Yaani wewe kabla hujafikia tukio yeye alishajua. Kwa hiyo ameshaandaa na mtu mwenye kukusaidia. Ameshaandaa na mpango wa kukuvukisha mahali ulipo maadui watakapojipanga. Yaani usizani kwamba unatembea peke yako. Biblia mimi inanitia moyo. Inaniambia katika kile kitabu ambacho ni kitabu cha miaka 10 ya mahali hapa ambacho tunatembea nacho, katika kile kitabu cha Isaya 41 ule mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba tusiogope kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Amesema tusifadhaike kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Alafu anaendelea kusema naam, nitakutia nguvu. Lakini anaendelea kusema naam, nitakusaidia. Lakini ule mstari unamalizia kwa kusema ya kwamba nitakushika kwa mkono wako wa kuume na utakusaidia. Unaogopa nini? Mazingira unayopitia wewe usiogope. Yupo Bwana anayekutia nguvu. Yupo Bwana anayekushika kwa mkono. Wala utangamia, wala utafedheka, wala utaibika. Yupo Bwana, yeye amesema yuko pamoja nasi mpaka utimilifu wa dahari. Ni Bwana huyo huyo ambaye tunasema habari zake. Unaogopa nini? Tunaye Bwana wa majeshi. Ngoja nikwambie, kwa miaka hii 10 ukionyesha huruma itapita hauna chochote. Itapita free, haina chochote. Lazima tuinuke. Lazima tuinuke. Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Lazima tutambue kiwango chetu cha maisha yetu ya rohoni. Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda mzuri na Mungu, tunasoma habari hizi za yule mji wa Efeso. Ule ushetani umetawala. Matendo mabaya yanaendelea kwenye ule mji. Mwanaume mmoja akasuka, akasema haiwezekani. Akachukua muda wake. Tukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile 19, jana tulisoma Matendo ya Mitume 19. Ukianza na ule mstari wa 1, tunamwona Paulo anaacha misheni zake zote, anaenda Efeso miaka 2. Akaenda Efeso kukaa miaka 2. Hebu tafakari kama ni missionari. Anaacha kwenda kupeleka injili sehemu nyingine tofauti tofauti. Manaka alijua siri ya ule mji, alijua matendo ya ule mji, alijua mambo ya ule mji, alimjua hata Mungu wa ule mji. Akaenda mwanaume huyu, akaenda kaketi miaka yake 2 mahali pala, akaenda kutengeneza, akatengeneza majemedari. Ukisoma ule mstari wa 7, akatengeneza, akaanza kueleza watu habari za kwamba jamani, kwa nini mahali hapa injili haitembei? Watu wengine wakaonekana kama wanampinga, akawatoa watu baadhi, akaenda kutengeneza wanafunzi, akatengeneza watu 12 ambao wanamwelewa vizuri. Walipotengenezeka, wakasimama kwa nafasi zao, wakasimama kwa zamu zao, wakasimama kwenye kipengele chao, wakasema lazima Efeso ibadilike, lazima Efeso imgeukie Bwana. Wakasimama kwa miaka ile, muda ambao tunausemea ya kwamba lazima tuwekeshe nguvu nyingi kwenye ulimwengu wa roho ili tuyapindue yasiyowezekana yakawezekanike, yaliyoshindikana yakawezekane, kwa sababu aliyetuita hakuna jambo ambalo kwake yeye ni gumu, wala ambao madaktari wamesema haiwezekani, kwake yeye aminie linawezekana. Linawezekana.
akatengeneza watu waliomwelewa vizuri na Mungu, waliomfanyia ibada vizuri na Mungu. Efeso ikapigwa, watu wakamgeukia Bwana, watu wakageuza mawazo yao kwa Bwana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi tuko mahali hapa tunajifunza habari hizi, nikutie wivu ya kwamba duniani ipo vita. Lazima uwe ngangari ya kwamba duniani ipo vita. Kuna majira ambayo huyaelewi. Usianze kulia, machozi hayana majibu juu ya kile unachokipitia. Lazima usimame. Tunasoma habari za Daudi alipoteka mji wa Gilgali, akaendea Bwana akamuuliza ya kwamba Bwana, ninaweza kuwafuata hawa, ninaweza kuwafuata watu hawa. Bwana akamwambia, wewe nenda tu. Lakini mwanzoni alilia mpaka machozi yakakauka, alilia mpaka sauti ikakaukiana. Lakini alipochukua maamuzi ya kwamba hatuwezi tukalia, lazima tuchukue wakati. Jumapili tukafundisha ya kwamba hawa wakoma wakajiuliza moyoni mwao ya kwamba tukiendelea kuishi hapa tutakufa, tukiendelea kuishi hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa. Wakachukua jambo moja ya kwamba hata kufa na tufe, lakini tunaenda kwa hawa maadui zetu. Walipoanza kutembea, vishindo vya Bwana vikawasikizisha wale Washami, wakakimbia, wakaacha mji, wakaacha chakula. Taifa la Israeli likaokolewa na mtu asiyefaa kabisa ambaye ametengwa. Leo hii umejizarau, umejiona haufai. Nikwambie wewe ni askari uliyekamilika, ni askari uliyevaa makombati ya kimbingu. Sisi hatuvai makombati kama wengine, lakini tunazibeba silaha za Bwana na utendaji wa Bwana ndani yetu na uwezo wa Bwana ndani yetu, kwa sababu ndio unaotupa ushindi. Hatushindi kwa chakula, hatushindi kwa nguvu ya chakula, hatushindi kwa nguvu ya chapati, hatushindi kwa nguvu ya ugali, hatushindi kwa nguvu ya pilau, hatushindi kwa nguvu ya vitu vingine. Tunashinda kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo ndani mwetu, inayofanya kazi pamoja nasi katika jina la Yesu. Jambo la pili ni stahili ya kuiendea vita. Umeiendeaje vita? Kuna stahili mbalimbali ya kuziendea vita. Kuna stahili nyingi sana, lakini leo mimi nataka nikufundishe moja tu. Nataka nizungumzie moja tu. Kuna stahili ya kukemea, hiyo nayo ni stahili ya kushinda vita. Jana tulifanya, Mungu alitusaidia. Lakini kuna stahili zingine. Kuna stahili ya kuiendea vita kwa njia ya kusifu. Kusifu tu. Kuna watu ambao yani maisha yao wamejigredi katika hali fulani. Yani kwenye sifa hawaoni kwamba kuna Mungu hapo. Kwenye sifa hawaoni mtembeo wa Mungu. Kwenye sifa wanaichukulia ni kitu simple. Kwenye sifa wanaichukulia ni jambo la kawaida. Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Hebu tuende tukasome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Kulingana na muda wetu, twende tukasome kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili. Ile 20, tusome tu mstari wa 10 na mstari wa 21. Sehemu nyingine nitaizungumzia. Kipata nafasi yako utasoma mahali pale. Tunaanza, kabla ya kusoma, kulikuwa na mfalme Yehoshafati, mfalme wa Yuda. Mfalme huyu akaletewa habari mbaya sana za maadui. Akaletewa habari za vita kwenye maisha yake. Wafalme watatu wameungana. Alivyojitazama yeye na akalitazama jeshi lake, akaona halina ushindi.
Lakini afanye nini? Akajiuliza moyoni mwake ya kwamba kuna nini? Hii vita imetokea kwa sababu gani? Na hii vita mwenye kutushindisha ni nani? Akakumbuka ya kwamba mwenye kutushindisha yupo Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Naomba mtu mmoja atusomee ile mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo ambayo ni ajabu hata kuyasimulia kwa watu. Yaani amevamiwa na majeshi na wafalme tena wenye nguvu, nao wameungana watatu, wakaenda mbele za Mungu kuuliza, hii vita tunaenda kwa staili gani? Bwana nawaambia ya kwamba msihangaike. Vita hivi si vya kwenu, vita hivi ni vya Bwana. Nyinyi badala ya kwenda kuandaa makombora, badala ya kwenda kuandaa mafunzo ya jeshi, hiyo jambo sio la kwenu. Wakaenda mbele za Bwana. Hawakwenda kwa kulalamika, hawakwenda kusema kwa nini Bwana umetuacha, kama maombi ya watu wa leo ambao likitokea jambo gumu machozi kwao ni mengi, ni kulalamika, kwa nini Bwana hili limenipata? Waniulizani nani limpate? Hawa watu wakaenda kwa staili nyingine. Walipoenda mbele za Bwana hawakwenda kwa machozi ya kulia, wakaenda wanazitaja sifa za Bwana. Wanamwambia, wewe ni Bwana uliyetutoa kwenye nchi ya utumwa ukatuleta kwenye nchi hii. Wakaendelea kutaja sifa za Bwana, ya kwamba tulipokosa maji pale jangwani ulipinga miamba nayo ikatoa maji. Tulipokosa chakula ukaleta kware, ukaleta mana. Wanamshukuru Bwana, wanamwambia Bwana wewe unastahili. Wanamwambia wewe ni mkuu kwetu. Wanamwambia hii nchi umetupa kwa sababu ya rafiki yako aitwa Ibrahim, aitwa Isaka, aitwa Yakobo. Umetupa nchi hii na ukawaondoa walio wenyeji wa nchi hii, nayo ukatukabidhi sisi, nayo ukatupa sisi. Nasi leo tunakuja kwako kwa sababu tunajua ulivyotushindisha, na historia inavyotueleza ulipasua bahari ile ya Shamu, tukapenya, ukapasua ule mto Yordani, tukatembea pakavu. Wakataja sifa za Bwana, wakataja sifa za Bwana. Hawakuwa na malalamishi kwenye maisha yao. Baada ya ile akawaambia Bwana, nyinyi simameni tu mkamwimbia Bwana. Kachukueni wapiga minanda vizuri, wakapiga minanda vizuri, kwa sababu hiyo vita nina majibu yenu leo. Ninaenda kuwashangaza maadui zenu, ninaenda kuwastajabisha maadui zenu. Hata dunia itakaposikia itashangaa mno ya kwamba inakuaje, ya kwamba inakuaje. Mwimbaji mmoja anauliza, wangambo wanauliza, nyinyi watu wa Mungu mmevukaje? Lakini wakawa na jibu, hata sisi hatujui, tumesikia tu, tumejikuta tumeshavuka. Hata leo nakwambia utajiuliza, leo nimevukaje, leo nimepitaje? Lakini ni Bwana aliyekupigania. Akasema vita hivi sio vya kuchukua silaha. Acheni wachukue makombora wao, acheni wachukue nyuklia wao, acheni wajifunze mafunzo ya kivita. Lakini mimi leo nakuja kuwashangaza mambo ambayo hajawahi kutokea. Hata kwa akili yako unaweza ukajiuliza ya kwamba imekuaje kushinda kwa sababu ya mambo ya uimbaji tu. Nikwambie, katika sifa yupo Bwana ameketi. Katika sifa anawatoa watu kwenye magandamizo. Katika sifa yupo Bwana anatenda. Katika sifa lazima uelewe
Unaiendeaje hii staili ya maisha yako, staili ya vita vyako? Kuna wakati Bwana anaweza akakusemesha ni kuimba tu, ni kuimba tu. Kwani imekuwaje kwa Yoshua? Imekuwaje kwa Yoshua? Yani ukuta ambao ulikuwa hauwezekaniki, yani kwa kusukuma ulikuwa hauwezekani, kwa kupiga halikuwa haiwezekani, kwa maombi ilikuwa haiwezekani, kwa namna yoyote ilikuwa haiwezekani. Lakini akaambiwa hivi, leo na stahili nyepesi tu, yani andaeni midomo yenu mpige tu kelele. Walipofika kwenye ule ukuta wakapokea ile maelekezo. Ile siku ya kwanza wakazunguka mara moja, ile siku ya pili wakazunguka, ile siku ya tatu, ile siku ya saba